We have no problem with the US dollar, but we want currency neutral trade. Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Mchambuzi wa siasa hapa nchini Kenya, Professor Mutahi Ngunyi, kupitia kwa ukurasa wake wa X ametweet, huku akimpongeza William Samuel Ruto baada ya kusema ya kwamba yeye ana shida na ile dola ya Marekani. Na hivi ndivyo ambavyo Mutahi Ngunyi ameweza kutweet pale kwenye ukurasa wa X: like him or not, Ruto is on point. This is how Nyerere, Kaunda and the Africanist spoke. And it is the language of the new leaders of Burkina Faso, Niger and Gabon. Surely a prophet is never appreciated at home. What is our problem? Na mtazamaji, Mutahi Ngunyi anajaribu kumuunga mkono William Samoei Ruto kuhusiana na jinsi dola inaendelea kupata umaarufu hapa nchini Kenya, ilhali shilingi ya Kenya inaendelea kupoteza dhamana. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.